Hospitali ya rufaa Kerugoya kaunti ya Kirinyaga iko katika hali mbaya mno, huku uchafu ukitapakaa katika wodi mbalimbali. Na baadhi ya wahudumu wa afya wameambukizwa magonjwa ya kuendesha na homa ya manjano. Na hospitali hiyo haina maji safi ya kunywa, huku vyoo vikijaa na kuzibika. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha maafisa wa kliniki kaunti ya Kirinyaga Paul Mwangi, huenda magonjwa hatari kama kipindupindu yakazuka kwa sababu ya uchafu. Ni hivi majuzi tu ambapo serikali ya Kirinyaga iliwafuta kazi vibarua 200 waliokuwa wakisafisha hospitali hiyo. Sasa uguzi wamempatia gavana Anwaiguru makataa ya siku 72 ya masaa ya 72 kuweza kurekebisha hali, la sivyo wasusie kazi. Nimeomba ruhusa niondoke hapa hospitali hii ya Kerugoya sababu uchafu ni mingi sana. Nimeenda nyumbani bila kupona. Hospitali yote iko na uchafu. Choo wanakwenda watu wawili pamoja. The mothers there who have come to give birth, they are suffering. The dirty linen, house flies are all over. We need someone to take care of that, that is the government.